By asubuhi sijuagi ni nini kameenda. Ni mwaka pia na plan kufanya the same. Sijui nini ita happen. So, hata sijai lala kwa hizo remote. This is your boy, Sharama Mavipi, represent UK double local flana Mavipi to Kondania, Triple P. Wanga wafe, machizu wapone. Anani mada mada baby, anani taka taka baby, anani fata fata baby, anani inga na taka mini fate. Swali tu ni moja ah Shigana, pesa shigana King Kaka Shigana, pesa shigana Richie B Shigana, pesa shigana Kaka Empire shigana. Baby We have Timmy Dat in the building Kaka Empire, Kaka Sungura himself will be in the building. These are guys who've never performed at Mashujaa before. Shigana, pesa shigana Tunapimana, mafala wanapingana Kitu ya mana, swali tu ni moja ah Shigana, pesa shigana Shigana, pesa shigana, shigana. We are the guys behind the scenes who make it happen. Bila sisi artista yuko. I think first of all, other two of them, we were not performing as P-Unit. This time we're performing as P-Unit. So Gabu ataku hapo, Bona ataku hapo, Fresh ataku hapo, so I think it's going to be a bigger show for me. Aguna no mahaba bana kufurahia. Kadia kaki kata kuingia. Tafuta pesa yake pitana ya dandia. Buganya mimi na wakadia. Wasupe kwa kona mimi na wajabia.